Tamka. Nikki. Babe. Maybe she's keeping. Hey, nini baya? Mtoto. Yeah? Mtoto. Mtoto mfanya nini? Mtoto anataka matumbo. Atia, ati. Mtoto anataka matumbo. Mdogo hata na mimi natakaje matumbo. Sema ni unataka matumbo. Tunataka saizi babe. Nataka matumbo saa hii. Saizi saa ngapi? Saa 8 usiku. Hey, tatoa matumbo. Babe nataka matumbo. Sitaki kujua. Ya nipige kinodia. Kinodia busheri. Pero que no día. Hueco. Bibi anataka matumbo. Ili kukariwa maninini. Saa 8 usiku. Tata matumbo. Mode, reta hata kama ni yako kwa nyumba. Reta tu. Wacha. Nakujia, nakujia. Aya, sawa kino dia. Thank you. Sujia, bibi anakuja. Anatuletea matumbo. Baby. Ni matumbo. Yako ndio kuije karibu nikibishwe na mkora. Pole baby. Shika. Enda karaga matumbo. Hata si matumbo nilikuwa nataka. Nilikuwa nasikia tu kusikia harufu. Harufu? Eh. Ndio mlito usiku. Ah, mwadani. Kiba zingine wacha hata nilale kwa kiti. Ah.